Mbua ngome ya nyuma ya hawa Tusker FC. Haya. Tena kwa mara nyingine mtazamaji Kimani na uchonga. Fundi wa kufanya mambo hapa Kimani. Anthony Muki Kimani. Ni mtaalamu wa kupiga mipira iliyokufa mtazamaji. Kila mmoja anafunguliwa hapa angalau tembo avurugia kile mashtaki akili kwa kupata mvinyo aina ya Tusker. Umechongwa kiutaalamu mkubwa sana mtazamaji.